وتكوفة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حوشاشي أمرو كنا مدام بيلين جوز بليبان مدها داني ولا وانني إحاديسي أهيب أنا جيش تهم لوا وكان ذا فني تندوا سرمام نعم نعم تيتي يا بيلي غدو بليا ولا وانا Nesitiro zitiro za kufujari kao zitante wazifanyo wa rumenti hatu. Madambili mukhtaswari zojubi lewa leo. Makatiana. Hamara saya khiri na baraka mbushiri wa kumuru wonti. Ruwalo hundani, ruwalo wonti, warbungo ya makatiana, khiri na baraka. Izi mzori ni kaumrimle na maisha ya mwaka mkwenti. Awangana ndisa uyu na hamba. Menemana ndisa. Kaya mshoni banu. Ifushi ya kaya kamumnaye mwa na mahakume na mweja. Ya juruhilwa. Hau ya kanza juruhilwa. Ni mwana jeshi. Banda abo. Rumeze rezo sosyo zinu. Rishi ya zinji. Na vana zinji. Na ula umuandu wenji. Banda naishia. Harme Facebook FM ukaya chef du corps hanzain de afan intervention zinika ruksa nitsengeleye nusa madhama na kijeshi nitsengeleye ni juwe ala kulli hali bahana ukum muzaba hikma hamra zishiha au pezo macho na uone. Idemana boko tikaanza beseye rifamisha nimbabi silongoro ngoro mazerezo zinu kamra hamangeno shahidi zozo na jina sheta buyatu amiswiri ngamiswiri ngamjona boso niho ndukaisha nongo za donga yabonge Sekarang saya lihat zaman yang babi titipan. Inilah gua zaman ramuan aje. Chef du corps, wahai lejeh sila tahu ifa bahaya. Haruhaya juwe zaji. Yukawahinda ke mazaman awahe mana jeshi wahai waruhe wajuwe wanjie watunde zaji hindi. Jadi zafanyi sih hakuzat kuf. Kadonzima kadonbiri kadona zaihende akaureje wala wandukao duadona imanajeshi wala umishili yao ya juwe wa juwe za jiri. Shena mnaza kahaba ani mnungono kahama wala chef du corps ya kandana mina mfungwe na mfanjao na mfanjao na mfanjao. Ehe. Dok, abonzi kandano nisi ukaya nyuanu makawa hima isi ya ukaya. Chef du corps akandana mtapilia mfungue. Tionana na madhama na hele jeshi. Awata uwa chef du corps vumbula uwa. Hata uwandu chef du corps ala uwanana nao. Sila wawuzi sabano chef du corps hajahuna sabu nungu hindi. Hajahunu ya jajue. Esha renge mwana jeshi wola. Wano. Hajaa. Hamushili akani akaanza yaishi enonondo izinongo za jiri nishambea huni chakaja kauja tsaya nongo za ukaja fungua mdu waga habonge hizo zonti pia lazumure ile lazumure ke madhamana izurambao ah mimi njambea hamba kana ushahidi njamba katsina shamitsi mwambia ni kati la hosla uona na nwando. Iza mana uyavumbula kaka hanzaende ya tsahe mkarakara. Haradihan nsindi hata sila wana nwanda na nao. Ilini juweze kweli. Chasuro kari ye jeshi hende haono. Hule mahanjia hule mana ya jeshi ya liyo. Ya mahariba ya ngunda mfungue. Wala ngunda da ya mtuwe. Na bumka uja mwone kinyume. Kabunga amini kabanda hizo chef du corps yenda ya tunda ya jua
kwa jalingi ya mahakama le jeshi la taifa lirenge za hao dhamana. Le jeshi la taifa lirenge za hao dhamana. Hao kama watundu ranzi hata jukoduli na mahakama. Shabu kwa wanazua sawarambua baana waka utunda. Yudhira mamego zikofa niha. Lende shifahi. Hamago na mraza huwa persona ngo fulani. Abwe shifu yonda hatundu hajueza jiri. Abange kinyume nwanda muka hari. Hala haru hena tuha ya mfungue. Yudhira ala maka. Banu mungu tura mranja mahala. Mdu hadha niwa basa kamra shira jue. Ya tunde. Ya jue shate mduolo mahala hula. Utangaza jua kweli. Do kamru ya tunde. Leo bwana mranja mahala. Ono. Leo bwana mranja mahala. Ufahata unjevu la mahala sana ujue. Si uzisa wanda kwa usuali. Wanda wana na shafdukoro. Si uzisa. Tama heba anumru fulani. Ubedi la mshangaa mahapa jam. Majunalisti wana msuali ini. Hambara hakar jawona. Chida kani ha. Eban sabuzi shan shan hiyo kawala shabdu kora ruhaji ya. Hajaka utapala ya. Ya funguwe bwana ola maa. La haja banu. Haruhaja juwe za jiri. Ono. Dabusi dai haeche. Madhamana kijeshi wa jabanu wajue. Watunda zunguza jiri. Aka sisi bora wajuza. Wala wakabula mumzingare. Mwedele lanketi. Ya mwa uwa jawa kautunda wajue sabarazaji. Ahena mdangena mna yuyo mwelewe. Haumwelewe za ubeidi. Kamina ushahidi. Shafdukuwa nungu taho. Kwa nkwa zito. Nkwa zito ya nrabo. Hakamu aminika nge ubeidi ya kawata na newa ndo kawusuale mdu uo. Hajuka hamba hambilwa hiko. Yine kitangaza jakweli. Duka ushahidi. Hajuka makati ushahidi na uparsa. Nuwa nuwa waswali u. Hawa warete mduo. Shano kari hao ni hae njia yu kado ndaru. Iyo ti mdrongo ya uchongeza mda ambi ukaya. Hala utaha. Ya towe mdu. Haka tseli ukaya. Banda ya wende watundu. Watundu waoza ukweli. Ya uchongeza mhuwa hele jeshi. Ya renga ya hatwa ila. Pandewa mdu kazaabu. Nidini shukuriye. Lejeshi la taifa. Ze hatu warenga ila. Nidini sahe mahkama tena abu harbanu. Watifanyi mzaha mazungu zinu. Ya wati da yunu hema na jeshi bahi. Shazi da wazinu zinu wa hukuma joka ya. Tsongeza. Wanuwa elewe kaza nungu zinu zonziru. Tisha ubeni wa mkaya baba ni mduwe kataka ufanya hadefi. Ani mnungo nwana nungu wa titi. Na mnatika ufanya nungu za humfunga ili hadefi ye. Ngono, ani. Wakati wana nishisha sababu wanaba sainu. Inchi utangazaji, unamba u problem. Haa, tasawari wala isi ya hamba ukaya. Ngujoze, nungu zinu hau. Ani. Huseri waha, zona hukuma zero. Wandu wanu. Besoela wafanyo defi. Ya hanga mizema isha hao. Narelewa kawula uwaade. Wala sawa uzuluhuka zitira mwandu wala. Nduhanga mnaimua na mame. Wa maji yo hao tini mwema haila. Mnamda nezio ya ali haya mteshunga. Ula uwaade. Ula uwaade. Shanshikari bala haila tidefi. Ano? Ano? No? Ha yende heli mana kipu na bahani bakar waelewa. Na yende na marongo wahaniyo. No kekewa juwa keza za ketinga zendao. Wabe zari kiyo kewala rafani hawaria. Na ratu wana bahani bangu elewa. Kari warima kama. Yende atunga wa yaretewa. Na bahani, churingi ya hikima. Uondu wa tunga ya banaula arengwa. Banaula haretewa. Ngeubeida kawuzujua azama.
Ona, baadhi hajua kwa chef du corps la jeshi likao tunda zongozi la. Uliochina tahi ya juzo hata hao hizo kautaa haiho habezaro nguo ambari balangu wanzao wa mpifazi ili ya raja wadama kaya yetongezane jeshi la rengi hatu wa ubeidi bahambajao yenye nyinga mfikiru kaya yekami hii mijasi kana tatama katina ukiri sirikali mfani nungu fulani tulekema msongo la tatama esina ukiri mdiko nishani wafanya mimi karamba ni nafasi amliko wafanya mimi lejeshi amliko lifanya mimi lena mna wamba ili mwele wakai apartiri se akoza ube hidi lima lejeshi laka urengete suzo ilai kamnati naruhei kubawa mfikikaya wenza hekima waelewa watu yombi umyezi mga jombia waelewa yonde heki yonde heki yonde heki yonde kaya yushen shabe hakamali yala utungaza nungo yuto na ujua za kuelizo hazo yitongezeba ule jeshi lonane lirenge hatua ila shayeye wabijaka wanjia bala la utunda mutamba kayari bala hala utahafu ula pani nini mwanotuko kuroka na haiki mangoja wabala ukweli imana le jeshi nga atahu beidi yao ngali mrao hata rengi decision yoni mana nambi bunaki munabuhan bakar kaa narele wendo mfikiri ngarra hao yako imadea bili sizamba ukaya ngardu njia hao mukhtaswaru lawana neze kuzahi za pangabanu za pangwa za destabilize na uvuru madhamana wa hiyotzi siparu mambia njia manjia jazinu ukamuimbera kase swali Ngemo ngoni mao wandu wavumbulu haramaza de bazil. Tiritsi mambia ni kayavo ni baraka wala kajata wa hafara ya sijuye. Shaka mdo ujua usonyo sha mtaza. Njakanda na mera hamdwe ja rahimdwe jaja. Ibu wana jaja na ula. Balara ngubu shini hafumbua wenji mweshele. Hankete wabushini hafumbua majina kwenye nusungo komori nusungo mwanze zankete zibali watangani hazija habali wahara jayi wantiju minibaraka hajua kabula kemdola haretewa manaraka jaretewa jana rangule katijue haretewa hanketewa randata ngede sujoko kakabona chihunu Yanki tafanya ifanya hiyo presidenti hazibali wazichi. Wanuka leo kamtumona na inge komori. Tukangu tau hafere asujie, zondabe. Mbaraka, ngegali nira nguhale, haukangu juoze kuya kauzipanga, ngujua kasi telefoni za hizifarisiwa, usiku mwame Jafaru la hezemeli mtuwa nuola. Ya fariki, hala majhoni mtuwa ani. Haunana na watoto nduani hizo tena. Na mkejuma uambaze duwa haina mwenda abadobe nuha. Banga mwonao. Izja alhaku zahakar batwil. Kaze koli zija. Zenda abozo venuha tena zuka tazamoku. Haina wakata msulome maduwa kaa. Nizi mga venuwe. Ya towe maadhu wa hentinu na mnyezi mkuka mwabenze kutujibu weparisiwa hambabi hambabi habaka minbara kakajata wa hafere ya sujiye hakaila tinungwa jomfunga hata adabu habari hata wa hele nongo nzilo kwa munga po telefoni gabo na mazishye wa ndo hadisi nao wa ya zambaka mdu fulani Shani ni hikma hanyu na mjuelo kama mbaraka kajata wabari baka fete mbaraka kumvukewa kadoa ndani katika jenda kadoa vili kwa jenda hako haya chuka juma kumvukewa na ye dharawe mahkama lewe mahkama nga mtahawu na yungu joka hali sota waraha esijue jaja rahe esijue jaja Yebwana aretwa nzwa nomdwindi ayaretwa bushi nomdwindi
Wadem riado me haze miniba anune zombo vihevan. Hazikubali na guihu. Na haombe hawa waka humparara humbuma. Numbesha ze mwenye za utaha. Watu opposition. Wamba urebeli haufu jari. Halafunga mtongoja mwambawe minyanya. Nyezi mungu ya rebenulia hambabi hambabi. Wandu wani. Mungu ni mausiku. Arumandama anu ya kaulaya. Waunisa waka wajipanga wajatu wazali. Hata watuwa muda ya kazali kana ukabu. Demwa apre ya mferi. Ila ya nzuani ya ukaya kandava hize. Mini na bombe arme avion. Ihe ya itulwa. Aparsuwa mini harma zepo. Mwana. Waparsuwa mini za hanchu harma zepo. Na mahala wakawa wahanta kandawa wa bombarde malani zeminizi wa zipartiwa hakemdu wa suali wa hajibu zene stolo anzima hanzima gano gano zene stolo anzima hanzima abonga kwezi nyezi mungu zili ubenuwa madhalimu yanu. Nizimu jizidu wabenua. Sheo muhimu ndo kaya. Mwini udobe hezi ndubanu. Nuzipanga hebe haparsiwa. Asawa suru numaswani. Asawa suru numaswani. Ngonsini mwe hifadha he. Lejeshi la toifa. Abamu aminu kawa sainu. Zihukuma harame mahkama ngadobe la haraka kamwa benze. Nangesha nimbushire ni haina mduka ngurudungu kheri na baraka na bahati njema kama mwenze na mbiye warda halifa bakar kako ilu warda kari nisizi na nandabu kaya kareo shindana na wandu hadigoni watu subu tujubenu mwa ya mwenge ngeo jonsamiho jonsamiho jonsambe shasta wa shindana na mdubu kwe katu subu tujubenu mwe surayahe tengweni. Hatambaka nabanu kamjoka zaabu mjezi mujali ya yarizidu rubenu wa mafujarianu kamgabenze aridhi tsahe hinamna sirikari mwatsaha wandu walare wabushinu wajabanu msahe wandu kwa wandu wa siti wa mwaju wao hima ya kwa wandu wa liyo zedawla izu wa reje zebanu ili wajua hukumlwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu.